Mwanamke akiwa na tamaa na hela ili atumie, amepoteza asili ya kike. Mwanamke unahitaji hela iwepo tu, uone tu hela ni hela, hata usipokuwa ndio maana wanauchumi wazuri ni wanawake, kwani mwanamke yuko sawa na benki, ana haja na kutumia hela, ana haja kuona hela. Mwanaume akipata hela anajiuliza nafanya nini na hela. Tuko tofauti. Sasa mwanaume ambaye ana asili ya kuweka hela sana na asili ya kike ana tatizo. Wanawake ili atoe hela inabidi umpige maneno mengi sana, sound yani unamhakikishia. Sasa mwanaume apigwi kwa sound. Ndio maana makanisani wanaume uwezo kumpiga sound alafu analeta akubali. Si unajua hiyo lazima. Watu wazuri kwa makanisa ni wanamama, kwa sababu wao wanapiga sound inaingia. Kwa sababu wao wenyewe watu wa sound. Hata muziki ni female.